Unpredictable with Donato. Once again, we are here. Ni vizuri niwafunze kuhusu male reproductive system. It's always good you know your partner. Yes? Now, there's a great difference between a female and a male. And the only difference is fee. Yes? It comes with a fee. So, ni fee, your male. Now, parts of male reproductive system, we have bladder. So, the reason why men are always on the mess, this is the only part inafanyarawa na bladder. Yes? He was supposed to come home, but hakuji ali bladder. Kwa sababu ya nini? This bladder. Hibe imemfanya hivyo. Kuna inaitwa seminal vesica. We are in the month of Valentine. Ukisikia mwanaume wako ameenda seminar, si yeye kutaka. Hii seminal vesica ndio imefanya aende seminar. Sawa. Anaitaitwa na huko ndani. Oka. Sawa. Tuko na prostate gland. Sawa. Wakati unaona watu wanahomaga na gland entrance. Sawa. So prostate gland hii kwa male reproductive system ndio inamtia ukisikia mtu wa kiume ni hapa kiume. Hiyo ndio inamfanya asikie ku prostate. Sawa? Prostate. Sawa. Anafanya hiyo. Kuna epididymis. Mwanaume wakati anaona series hafikagi episode hata tatu. Kwa sababu ya episode. Sawa. Akifika episode 3, wakati anaamka anapata ako ya 9. Anajaribu kurudisha nyuma aone kwenye aliatia, haona afiki hapo. Hii epididymis. Uko na hiyo shida ni epididymis. Ndio inafanya. Sawa. Tuko na vas deferens. Yes, vas deferens. Unapata ya hata mkienda kanisani mwanaume hajui vas hata moja, anajidefense. Sasa unajidefense, ujui vas hata moja juu vas deferens. Kwa sababu wewe ni kiume. Sawa. Tuko na urethra. Wakati ulitafuta huyu mwanamke, ulitafutiwa. Ni wewe yedhe ile. So ni yule dhera. Ukiedhera, yule dhera. Sawa. Hii yule dhera ndo ilikusaidia. Tuko na scota. R ni silent. Inafaa kuwa scota. Ama scotum. Sawa. Hii scotum, wakati unaendelea kukua kwa relationship yako, una score. Ndio mnapata watoto. Score, una score mtu anaje tam. So ni score tam. Lakini ni silent, so ni score. Sasa tuko na penis. Sasa wanaume, the reason why unasikia mwanaume alikucheza ni mambo ya tennis. So ni penis. Mchezo. Pina ni tennis. Sawa. So ni hiyo ndio ina. Na kwa sababu nini? Kwa nini unasikia mwanaume aliweka bibi mwingine? Kwa sababu ya peni. Ako na pesa. Peni. Sawa. Haya. Na unaweza hiyo peni ni peni. Sawa. Ukitaka kukubali ni eni. Unatoa P inabaki eni. Sawa. Na ukitaka kuna niece na nephew. Nephew ni kijana. Niece ni strange. So hapa kuna niece. Sawa. Ndio maana anatafuta msichana. Sawa. Tuko na testicular castui.
Sawa. Testaqui. Sawa sawa? Testicles. Eh? Testicles. Testicles. Oh, ah. Nikoni mwakani testaqui. Hasa hii testicles, wakati mwanamme wanajibizana na mwanamke, akikurudishia, unamwambia aje, tia kwa magoma. Tia kwa magoma, don't test me. Testicles. Kwa sababu ulienda shule, wakati ulienda university, ulisoma nini? Course. Ulifanya course gani wewe? Course. Ikusaidia kwa maisha. Sawa sawa. So, testicles. Duka halime course no gwe kata. No gotige, nenda ronje tuwe. Kino gura ge. No gotige. Sawa sawa. Any question? Apple, yon branda, seminar, yon ya kweta seminar, protest, ni tested, ni ya kuprotest, epidemic, ni ya kuona episodes, verse declaration, ni ya verse, pa Bible na defense, urethra, ni unakuyedra, skota verses, kuskota, sko, sawa sawa, tuko na penis, tuko na pen, kukua na penny, tuko na eni, na tuko na knees, sawa sawa, muiru, sawa sawa, Testa, testa, cough. Yeah, test. Na course. Course. Thank you. Tuko sawa sawa. Kuna epidisimis. Epidisimis. Tuko na just, tuko na vas, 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 vas defense. Tuko na vas. Tuko na vas. Vas defense. Tuko na Scott. Scott. Usiniangalie. Tuko na Scott. I'm silent. Nafaa kuwa Scott. I'm a scotum. Una score. Ndio mnapata watoto. Score, una score kwa nini? Thump. So ni score thump. Lakini ni silent, so ni score.